kwamba iwapo timu ya taifa kandanda ya wanawake Harambee Starlets inadhamiria kutia fora katika Dimba la Mataifa Afrika nchini Ghana mwezi ujao, haina budi kuingia kambini sasa. Starlets ilipata nafasi ya dimu ya kutia guu katika Dimba la Mataifa Afrika kwa mara ya pili baada ya Equatorial Guinea kutemwa nje na Shirikisho la Kandanda barani Afrika CAF. Kenya ilikuwa imeshindwa kwa jumla mabao 3-2 katika raundi ya mwisho ya kufuzu, lakini Shirikisho la Kandanda humu nchini FKF likakata rufaa ya kupinga kushirikishwa kwa wanasoka 6 ambao hawakustahili. Anette Jacky Messomo, raia wa Cameroon, ni mmoja kati ya 6 hao ambao Equatorial Guinea iliwatumia. Makala ya mwaka huu ambayo inajumuisha timu 8 yataanza rasmi tarehe 7 mwezi ujao na kutamatika Disemba mosi huko Ghana.